Mambo vipi mdau wa soka? Bwana asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel tupendo kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara kwanza kabisa unaingia Rich Sport, jiokombo mpe taarifa nyingi mkem kibao. Sasa ili usiende kupita taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ganjani, kompyuta au laptop ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha na kubonyeza na alama kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikie kiwa tu ume subscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi upate taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Bana pia unaweza kuandika hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mali matatu kwenye upande wa comment. Kama kawaida tumerudi tena on air kuja kujuza ile ambayo limehappen this summer. Nadhani mtambua ubora wa timu ya Yanga ambapo jana imeshinda ushindi mzito kweli kweli, kwa sababu jana wameshakusha kutamatisha kwa msimu mmoja, kwa sababu ni klabu ya mabingwa. Kwa sababu upande wa Malawi walicheza Nyasa Big Bullet na Simba, ambapo Simba alitoka kidedea kwa wa kwanza ambapo kati ya 2-0. Lakini pia furaha kubwa zaidi kabisa katika timu ya Yanga Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ni kati ya Yanga dhidi ya Zalan katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo wenyewe Tanzania walikuwa nyumbani, kwa maana zungumzia Yanga walikuwa nyumbani lakini pia Zalan walikuwa ni ugenini. Sasa ndio hivyo, mechi inazidi kuwa kubwa na mambo yanazidi kutalada kweli kweli, na watu wengi wamefurahia the way wasiku jana kilichotokea, kwa sababu kila mtu na furaha yake, kwa sababu unajua mpira siku zote umekuwa na watu, kwa sababu kila mtu anakuwa anaupenda mpira the way. Kila kukicha, kila mtu akizaliwa, basi mpira siku zote unakuwa unalispectiwa basi kwa kile ambacho kile ambacho kinafanyika katika jamii ya sasa. Sasa jambo kubwa ambalo limezua gumzo sana katika mtandao wa kijamii jana kupitia katika ukurasa sahihi wa msemaji wa klabu nzima ya Yanga, alijaribu kuutumia kuandika kuwapongeza, lakini pia ndio hivyo kuwashukuru Zalan FC kwa kuhakikisha kwamba amekuja Tanzania kuja. Sasa gumzo zaidi ambalo ilisemekana jana mpaka kufikia hatua ya kufungwa, walicherewa kuja Tanzania, alikuja saa 8 usiku wa jana, saa 8 usiku walitia timu katika airport ya mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Inasemekana wasi kwamba mashakule South Sudan ni magumu kule, kwa mchezo ungetakiwa uchezewe katika ardhi ya Sudan, lakini pia kwa sababu kule maisha yao yapo hivi na hivi, so ndio maana wakachezwa katika ardhi ya Tanzania. Sasa mambo ni makubwa kule kweli, na wengi wamefurahi the way mambo yanavyozidi kwenda, na kila mtu anafurahi basi mambo yanataradadi kule kule katika masuala mazima ya kimpira. Sasa wakaamua kucheza katika ardhi ya Tanzania, ambapo ndio hivyo Yanga wakatoka washinda wa kinipe magoli ni ya Mayere na Mayere Fiston Mayele, lakini pia bila kumsahau na Feitoto, ambapo Mayele alikuwa ni matatu, Feitoto ni moja, sasa ni manne kwa maana Zara ni umetoka na zero. Sasa kwa kule South Sudan wenyewe ndio mabingwa, sasa ndio kaamua kukutana mabingwa, ndio maana inaitwa klabu ya mabingwa. Sasa wanacheza mabingwa tupo kina Yanga Simba, ndio hivyo mambo yanazidi kuwa makubwa sana katika mtandao wa kijamii. Sasa gumzo zaidi kwa siku ya jana, hawa Zalan FC walishakosha kupiga magoli ambao ni aibu kweli kweli, na alikuja Tanzania kwa furaha bashasha, licho alifika usiku lakini walizalilishwa pasavu. Sasa wengi wametaka kujua imekuwaje, umezalishwa kivipi? Jana wamepiga magoli manne, na swali hili limekuwa limezua gumzo kweli katika mitandao ya kijamii, na trending nyingi zilikuwa nyingi sana on social media, social network, basi trending zilikuwa nyingi kweli kweli. Sasa wakasema kwamba wenyewe bwana kama wamepiga magoli manne hawataki mechi ya Marudiano kwa sababu itakuwa ni Dharani FC dhidi ya Yanga. Hataki kusubiri kwa sababu kulikuwa na machafuko South Sudan, ndio maana CAF wakaamua wazungumze, basi wakatoa kucheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa ndio hivyo, kwa sababu kumekuwa kuna machafuko sana katika ardhi ya kure kwa wenzetu, basi wanachezea hapa Tanzania. Sasa inabidi kwa kufikia Jumamosi ijayo basi wakacheza katika mechi tena, yani mechi ya marudiano, kwa sababu kuhakikisha kwamba kama watawazidi magoli hayo basi wataingia katika klabu bingwa kwenda kuchuana na vijana wengine, tuone mambo yatakai. Sasa ndio hivyo, kwa sababu jana kuna sintofahamu za hapa na pale, kufungwa mawazo kwa mengi, basi wakasema wamekoma wakasema kwamba wanataka
warudi kwao, warudi kwao, kwa maana leo wafunge virago vyao warudi kwao, kwa sababu wameona mechi Marudiano tena ndio magoli mengi watafungwa tena, na sababu maalum ambazo zimefanya mpaka wafungwa walichelewa kuja Tanzania. Kumbuka ndivyo ambavyo nilivyokuambia kwamba maisha kule ni magumu kuliko, lakini pia walikuja na madhumuni ya kucheza mechi na wana hawa wa Tanzania. Hapo upande ni Yanga ambao wanaongozwa na rais mwenye kile nyingi pana mzungumzie engineer Earth. Sasa ameamua kwamba rudi kwao. Na kumbuka akirudi kwao itakuwa gumzo kweli. Kumbuka nadhani na mnakumbuka mechi ya zamani, timu ya zamani ilikuwa inaitwa Biashara United. Kumbuka mpaka sasa hivi haipo katika ardhi na uso wa Tanzania, kwa sababu kafu hapa ikiongozwa na rais hapa na mzungumzie Patrick alijaribu kuifunga, kwa sababu ilikuwa imegoma kukaa katika nchi ya watu kwa sababu za hapa na pale kifedha. Ndio hivyo, kwa sababu ni nyingi sana ambazo zinaanisha timu za hapa Tanzania kufungiwa, kwa sababu kila mtu anakuwa akizikingia mgongo. Ndio hivyo, ndugu zetu wa nani wa Zara NFC wameomba kwamba warudi kwao leo, kwa sababu wameona akienda kucheza tena mechi ya Marudiano watazalilika zaidi. Hapo mshazalilika, basi utazalilika zaidi. Kwa hiyo itakuwa mzalaliko maradufu katika ardhi ya Tanzania, ambapo wenyewe kutoka katika South Sudan wanaiwakilisha vema. Sasa ndio hivyo, mimi sijui itakaje katika hatua hapa na pale. Kumbuka kafu wako macho wazi, kwa sababu kisha kwamba timu ikijao inachezwa vipasavyo, kama usipocheza basi wanaweza kufanywa kama Biashara United. Sijui kama itatoka hivyo la. Cha msingi tuwe kama shabiki wa mpira, mpira mzuri, mzee wa burudani. Niachie comment yako chini na mimi nitakuja kuijibu. Mimi ni Chadi Sanga. Hii ni Rich Sport. Subscribe kwa wengi. Utakuwa mchezaji na utakuwa mjanja kila siku. Bye bye.